Niseme kwamba imekuwa ni siku njema kutembelea hawa ndugu zetu ambao wanapatiwa kandarasi za kusupply meters kwa Kenya Power. Sisi kama kamati ya kawi, tumetembelea viwanda kadha hapa Kenya, lakini kitu ambacho kinatupa wasiwasi ni kwamba vingi vya viwanda hivi, hata kama wanasema kwamba hizi meters zinatengenezwa hapa Kenya, ni wazi kwamba hizi meters hazitengenezwi hapa Kenya. Haya mahandaki yote ambayo mnaona, ni wazi kwamba wanaleta vyombo ambavyo tayari vimetengenezwa kule Uchina, kisha wanabandika label pale kusema kwamba hii ni produce ya Kenya. Na inanipa wasiwasi kama mwakilishi wa Kenya, kwa sababu najua kwamba kuna viwanda ambavyo vinasimamiwa na Wakenya halisi, na ukienda katika viwanda hivyo utaona kwamba kuna attempt at least ya kuhakikisha kwamba zile skills ambazo zinatakiwa zifunzwe kwa vijana wetu unaweza kuona zikifanyika. Lakini kwa sasa itatulazimu kwamba tuzungumze na shirika la Kenya Power kwamba kuna zile sheria za zabuni ambazo zinapeana nafasi kwa wale ambao wanaitwa local manufacturers. Lakini kitu ambacho naona ni kwamba kuna watu ambao sio local manufacturers, ila kwa kupitia mitindo kama hii ambayo tunaona wanajipitisha katika sheria za local manufacturers, na inapelekea kwamba wale ambao ni local manufacturers wa kweli huenda wanapoteza nafasi kupata zabuni hizi kwa sababu ya hali ilivyo. Tunaelewa kwamba kiwango cha teknolojia nchini Kenya labda hakijafika vile viwango vya kule Uchina, lakini kitu ambacho tungependa kuona, sheria zetu zinataka kwamba kukue na ile wanaita kwa kimombo technology transfer, ya kwamba hata kama hatujafikia vile viwango vya Uchina, hizi mita zikija hapa zije kwenye hali ambayo inaweza kusaidia kufunza wa Kenya, haswa vijana wetu waliomo katika hizi technical colleges, waweze pia baada ya miaka miwili, mitatu, minne, wawe na ujuzi na uwezo wa kujenga mita hii kuanzia kwa scratch, kuanzia zero kabisa, ili tuweze kuwa na mita ambayo ikiandikwa made in Kenya iwe kama kahawa inayopandwa kule Nyeri ambapo mwenyekiti wa kamati anaondokea. Lakini kwa sasa mimi sijaridhika, mwenyekiti, kwamba mita hizi zinatengenezwa hapa Kenya. Asanteni sana.